is the list of the students who are going to. We have Daisy Wakesho, Onesmus, Om. Nakwambia hawa hawawezangi kaa kwa class. Ni kama class huwa inawauma uma uma. Kwani Stua? Tuende. What is going on here? We need to trust each other. We need to love one another. Take care of you, you take care of me, baby. Baby. Janu wose. Andrew! Why Andrew? Hiya! Hey! Na mnaenda wapi? Why mnaenda wapi? Do what? Yes. Utaelewa.